Kenya. God heal Kenya. God heal Kenya. God forgive. Kasawa kabisa. In our nation, Kenya, right now, we have committed all manner of sins that can trigger God's judgment and severe judgment for this matter. So I'm saying we are not playing with yellow colors. We are now heading to the red colors. We are almost getting to God's judgment because the things that are known to be abominable before God, one of them is shedding of innocent blood. We have done it very well. The other one is oppression of the poor. We have done it very well. The other one is divisions. We have done it very well. And the fourth one, which is the major one, is when the clergy don't do their work. When we intermarry with the government and we don't give our voice as the voice of God, because we have been divided. Some are for state house, others are against the state house. And out of this confusion, we have not heard the voice of God through the clergy. So my brothers and sisters, let us go back to God. And the clergy should be very careful, because we are going to receive the most severe judgment if we don't give direction. I'm repenting and I'm apologizing to all Kenyans on behalf of the clergy of this nation. And I want to confess as one of them, I may be one of the juniors. I may not be having enough power to correct my seniors, but I can repent and apologize on their behalf. We, the clergy, have sinned before God and before men because we have not shown the direction as which is our duty, listening from God and speaking to people and giving direction. Let us go back to prayers and repentance. We may not be able to make it in Nairobi, but you can choose to have interdenominational prayers in our counties. And this will help and will stop God's judgment because he is full of mercy. Kuhusu mambo ya maandamano na vijana wetu wanaojulikana kwa jina la kimaarufu Gen Z. Nilisema hapo mwanzo wakati mambo haya ya finance bill ilikuwa inaanza, na pengine hakuna mtu alitusikia. Mimi nilikuwa nimeomba. Viongozi hawa wote unaona ni wafanyakazi wa wananchi. They are employees of the citizens of Kenya. Na mtu anasikizaga sauti ya bosi wake. Maana yeye ndiye anaweza muajiri na yeye ndiye anaweza mfuta kazi. Shida hii yote tuko nayo ni mwajiriwa amekataa kusikia sauti ya mwajiri. Sasa maana amekataa kusikia sauti ya mwajiri ndio hii shida tuko nayo. Kusudi letu la maombi haya ya kutembea ni kumulilia Mungu atusaidie, maana tulikuwa tumetokea mjini Kajiado kutubu kwa ajili ya nchi yetu. Tulikuwa tunatubu kwa ajili ya viongozi wa serikali. Tulikuwa tunatubu kwa sababu ya viongozi wa kisiasa. Tulikuwa tunatubu pia kwa ajili ya viongozi wa kidini. Tunatubu pia kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu. Kila wakati ambapo dhambi imekolea katika nchi yoyote, kawaida kinachofuata ni hukumu ya Mungu. Huanza na dhambi, alafu dhambi ikizidi, sasa inamsukuma Mungu kufanya hukumu. Mambo yote ambayo Mungu ameagiza asifanywe na yakifanyika ataleta hukumu katika nchi tumeyatenda. Kuanzia na kumwaga damu isiyo na hatia, kila mmoja wetu ni Mkenya ameona miili ya watu ikiwekwa kwa magunia kama takataka, wakitupwa kama huko jararani. Hii inatuonyesha kabisa damu ya Wakenya iko mikononi mwetu. Kufinyilia maskini, mambo ambayo Mungu hapendi kabisa, ndio haya tumetenda. Na hata nasi viongozi wa kidini, siwezi pengine kuwa na uwezo wa kuwashauri, maana wengine ni wakubwa wangu, lakini naweza tubu kwa niaba yao. Ninaweza uba msamaha mbele za Mungu na mbele za wanadamu kwa niaba ya viongozi wa dini. Mimi natubu mbele za Mungu na kuomba msamaha mbele za Mungu kwa wachungaji wote katika nchi ya Kenya. Na ninakubali dhambi zote za wachungaji, wa mabishop, za wainjilisti, nimeziwekelea mikononi mwangu, miguuni, kichwani mwangu na mabegani mwangu, na wapendwa hawa tuko nao hapa, tunamlilia Mungu asamehe hata kanisa. Kwa maana mnafahamu tangu 2010
jia ile kanisa limejiingiza kwa siasa imetuletea shida mpaka siku ya leo. Sisi hatujaweza kuwa na nafasi ya kuongoza kanisa kulionyesha jia ya Mungu. Tumegawanyika vikundi viwili kanisa. Kikundi cha kwanza ni cha State House. Kikundi chingine ni kile kiko kinyume na State House. Walio State House wanaraumu wasio State House ya kwamba mnalia kwa maana mkupata nafasi ya kwenda na nyinyi kupata kitu. Walio nje nao wanaraumu wale mumeenda mkafungwa mdomo na kile mmepokea. Sasa kanisa likiwa limegawanyika hivyo hakuwezi kuwa na sauti. Na kwa hivyo ndio maana unaona mambo haya yanatendeka. Sisi wachungaji hatujaweza kabisa, mimi nikiwa mmoja wao, kuonyesha nchi njia ambayo manabii wa zamani ndio alionyesha. Hakuna jambo lingine tunastahili kufanya saa hii ni kutubu dhambi. Dhambi za viongozi wote, na hakuna mtu anaweza piga kifua aseme mimi ni mtakatifu. Wote tumetenda dhambi kama nchi.